Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha alama ya kengele asante. Yes, mambo vipi, mambo ni aje kapitena kwenye update za kimichezo kabisa na kwenye update za kisporti. Kikosi cha Simba leo kimemtambulisha nyota mpya ndani ya kikosi hicho, Duncan Nyoni, kwa ajili ya msimu ujao. Ingizo hilo jipya lilikuwa nakipiga ndani ya kikosi cha Silver Striker ya Malawi msimu uliopita, hivo kwa sasa ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba, na anaungana na wachezaji Peter Banda ambaye ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa. Huyu ni kiungo akitokea kikosi cha Big Bullet, na mwingine ni Yusuf Mhilu ambaye alikuwa ndani ya kikosi cha Kagera Sugar. Huyu pia ni mshambiaji. Mchezaji huyu anakuja kuchukua mikoba ya nyota wa Simba, Clatous Chota Chama, ambaye atakuwa ndani ya kikosi cha RSB Belkane kutoka kule nchini Morocco. Hizi ni update za kimichezo kutoka PlanetFive. PlanetFive.